Welcome once again. Last time we discussed about patient bed, session number 2. So that was called session number 2A. Today we are continuing with session number 2B, which is called positions used in nursing care of a patient. This is a continuation of the previous session, which was called the hospital bed. We've come over how the bed, hospital bed, it is accessory, theater bed. We passed through on how to make patient bed making in occupied and unoccupied. Now this session number 2B is called the positions used in nursing care of a patient, especially in a bed. Our learning objective is by the end of this session, students are expected to be able to discuss different type of patient positions, describe uses different type of patient position. Different positions used in nursing care. There are many different positions used in nursing patient. Normally, patient is allowed to rest in bed in any position he finds comfortable, unless there are some contraindication, in which case specific position is to use. Mgonjwa anaruhusiwa kukaa kulala katika mlalo wowote anaotaka, isipokuwa kama mlalo fulani unaweza kusababisha tatizo fulani kulingana na hali yake ya kiafya ilivyo. Kwa mfano, kuna wagonjwa mwingine unakuta labda na kidonda sehemu fulani, labda kwenye mgongo, hawezi akalala chali, itabidi alale mlalo fulani. The specific position may be indicated for therapeutic reasons such as promoting drainage, preventing contractures and assisting the breathing among them, many others. Kwa hiyo aina fulani ya mkao ambao tunamweka mgonjwa wetu inategemea, unakuwa wakati mwingine upo kwa ajili ya sababu za kimatibabu. Kwa mfano, unaweza kumweka mkao ambao unaweza kuruhusu labda aweze kutoa mfano drainage fulani. Kwa mfano, kuna wagonjwa wale wenye liver cirrhosis, unakuja kumtoa yale maji ya tumboni, kwa hiyo lazima umlaze katika mlao tofauti na ule wengine wa kawaida ili maji yaweze kutoka. Au wakati mwingine unaweza kama mtu ana shida ya kupumua, inabidi labda akae nyuzi 90 au amelala katika mgongo kio kwenye nyuzi 90, au kulingana na sababu mbalimbali za kiafya hizo. The first one position is called the semi recumbent position. The patient lies in the bed semi propped up, a back rest and up to or sleep pillows are put under his back. The uses include nursing patient after recovering from general anesthesia. Most of convalescent patient enjoy this position. Sasa ukikuta wa mgonjwa ametoka kufanyiwa general anesthesia, sindano za usingizi, huwa tunapenda kumlaza katika hii position inaitwa semi-recumbent position. Unaona hapo anakuwa amewekewa two pillows, akiwa amelala chali, akiwa amelala chali. Kwa hiyo wagonjwa wengi akitoka kufanyia operation anakuwa yuko katika mkao huu, ndio unakuwa uko vizuri sana kulingana na condition yako. Unaweza kumwekea two pillow or three pillows, you can put on his back. Another position is called the sitting up position. Sitting up position, the patient is in an upright position in bed. This back is supported by backrest and some pillows. A foot rest is placed to prevent the patient from sleeping down. An air ring is used
to rival circle pressure and the heart table may be put with the soft pillow on it to enable the patient lean forward. Hii hapa inaitwa sitting up position. Sitting up position, the patient anakuwa amekaa katika mkao huu, unamwekea na mito kadhaa akiwa ameegamia kwenye kitanda. Sitting up position is used when nursing patient with congestion heart failure. Kwa hiyo ukikuta mgonjwa amewekwa position hii, amewekwa position hii, huenda akawa ana congestion heart failure. Nursing asthmatic patient who has a patient with respiratory disorder where dyspnea is marked. Kwa hiyo wagonjwa wale ambao unakuta wana matatizo ya difficulty in breathing au an asthmatic problem, huwa tunapenda kuwaweka katika position hii. Hii position inakuwa nzuri, inasaidia mgonjwa kuweza kupumua vizuri. Tutaona baadaye wakati tunazungumzia about congestion heart failure. Mtu anapokuwa na congestion heart failure, kuna maji yanakuwa yamejaa. Kwa hiyo inasababisha mtu anashindwa kupata hewa vizuri. Kwa hiyo ukimweka katika position hii, basi yale maji yanaweza kaseto down, alafu mtu akaweza kupata hewa vizuri. Kwa hiyo ndio maana tunaweka hivi. Lakini another is called left lateral position. The left lateral position, the patient lies on the left side with the pillow under his head. Thighs and knees are flexed. The upper leg is more flexed than the lower leg. Tunaangalia hapa kwamba thigh and knees nakuwa ziko flexed. Hapo anakuwa ameweka hapa bega lake chini na mto ukiwa unamsupport. Left lateral position inatumika wapi? Position it used to administration of enema. Enema something you provide medication through the anus. Kwa hiyo mtu akilala kwa upande huu unaweza kwa provide medication kwa kutumia anus. Oh, introducing support pillow, kwa dawa ambazo tunaweza kuweka huko kwenye anus. For rectal and vaginal examination, wakati mwingine ukiwa unataka kufanya rectal examination, kwa mfano watu wenye tezi dume, unapoingiza kidole ili uweze kujua kwamba ana tezi dume au vipi, au unapoanza kufanya vaginal examination, mgonjwa analala position inaitwa left lateral position. We come to another position which is called Sims position. This position is very much like the lateral position, inafanana kabisa na ile iliyoisha, except that the patient lie more toward the prone. The upper leg is accurately flexed at the hip and the knees and the lower leg. The patient's lower arm lies behind the back, the upper arm is flexed at the shoulder and the elbow. It used for vaginal examination as the cervix can be seen clear. Hii ukitaka kuona cervix, kwa mfano watu wenye cervical cancer, unataka kufanya uangalie cervix ikoje, unafanya vaginal examination, unamweka mgonjwa kwenye Sims position. Sims position inataka kufanana na ile hii iliyoisha, inaitwa left lateral, lakini Sims yeye anakuwa anakaribia kabisa kama kulala kifudifudi. Unaona anakuwa anakaribia kulala kifudifudi, alafu mguu mmoja anautanguliza mbele, huu wa mwisho anauleta hapa. Hapo unaweza kufanya hiyo vaginal examination. Another position is called the prone position. Prone position, the patient lies on the abdomen with head turned to one side. Hii watu wengi watoto nakuta wanawalaza katika prone position. One pillow is put under the head and another one other under the ankles to prevent discomfort of toes placing the bed.
It is used in nursing patient with wound or burn on the back. Mtu anakuwa na kidonda mgongoni au ameungua, au tunapenda kuwaza katika prone position. Relieving distension due to flatulence. Kupunguza labda mfano tumbo limeongezeka sana, unaweza kumweka. Kuna condition ambazo zinaweza zikaruhusu kumlaza mgonjwa kwenye prone condition, prone position. Change from recumbent position in order to relieve pressure on the hip and the some people just feel comfortable in this position for taking nap. Sasa hapo mgonjwa unaweza kukuta amekaa muda mrefu, unaweza kumweka katika ili kuchange position yake. This is called the prone position. Prone position anakuta amewekea pillow kwa chini, head ina turn aside, but abdomen inakuwa iko downward. Semi prone position. That was called a prone, and this is called semi prone. This position is resembles the lateral position. Nataka kufanana na ile lateral position. Patient lie on one of his or her side with the lower arm resting on the bed behind the patient, causing tilting of the chest and the head. This his upper arm is placed at shoulder and elbow. A pillow is placed in front of the lower leg to support the upper leg. Kwa hiyo unaweza kaona ameweka pillow kwenye lower leg ina support. Lakini hapa mguu unakuwa umekuja huku mbele kidogo. Inakuwa na kichwa kiko aside. Uses for nursing unconscious patient as this position facilitate fluid drain from the mouth for some gynecological examination. Pia hizi position nyingi tunafanya kwa ajili ya gynecological examination. Lakini kwa mtu akiwa yuko unconscious, ametoka kufanyiwa labda examination na surgery ambao labda secretion mate anatoka, kwa hiyo namweza kumweka aangalie hivi ili mate yakiwa yanatoka yawe yanadondoka kushuka chini. Hii inaitwa semi prone position. Another position is called the genam pectoral or knee chest position. Knee chest position. The patient knee with the buttock upward. Unaona makalio ya mgonjwa yanakuwa yako juu. Anapiga magoti, makalio yanakuwa juu. The head and the chest rest upon the bed which has a small pillow. Kwa hiyo unaweka mto mdogo, lakini kifua na kichwa vinagusa kwenye huo mto. The arm are flexed around the head. The patient should be explained the reason of this type of position, minimize the embarrassment. Sasa hii bwana, watu wengi hawapendi kuwekwa hii position. Asa wanaume, ukimweka mwanaume hivi inabidi umuelezee vizuri. Ndio maana concept na kuje explain vizuri kabla hujaanza kumweka mgonjwa katika hizi position inahitajika. Position hiyo ni hii. Position hii, chest iko chini, head face kwa side, but buttocks zinakuwa ziko hapo, hapo anakuwa amenili down. So it is used as a temporal measure to leave prolapse of abdominal organ. Sasa kuna wakati mwingine unakuta mtu anaweza kupata kuna kitu kinaitwa rectal prolapse. Sehemu kwenye haja kubwa unakuta baadhi ya content zilizopo hapo zinatoka nje. Au unaweza kukuta kama uvile utumbo umeninginia. Kwa hiyo ukimweka mtu kwenye position hii kidogo ule utumbo unarudi ndani. Another use, it is for colonic irrigation. Kwa ukiwa unataka kufanya kutoa uchafu au vitu ambavyo vipo kwenye colon,
for some au nataka kwa kuweka maji kwenye colon, for some gynecologic examination, wakati mwingine wanafanya uchunguzi kwa magonjwa ya kina mama, to relieve pressure on the fetus cord when it is prolapsed. Wakati mwingine mama anaweza kwa anajifungua ukakuta ile kitovu au umbilical cord inatoka nje, inatangulia. Sasa mgonjwa kama umbilical cord ikiwa inatangulia, iliotoa ule nani, ile inachomuunganisha hati ya mama na mtoto, wakati mwingine inatoka kwenye kitovu, to relieve pressure on the fetus cords. Kwa hiyo ili kusio kuna pressure au mgandamizo mkubwa kabla mtoto hajatoka, unabidi umweke kwenye position hii, basi itakuwa hamna pressure kubwa. Kwa hiyo mtoto atakuwa salama, kwa sababu kabla mtoto hajatoka anaendelea kupata oksijeni kutoka kwa mama. Kwa hiyo unamweka mtoto na unamweka mama katika position hii, anapelekwa hivyo hivyo theater kufanyiwa operation. The lithotomy position. This position is usually employed in the theater. Mara kwa mara inafanyika theater. The patient lies on the back of the operation table, which has been equipped with the straps. The patient buttocks are brought to the edge of the table. The knee are flexed and the feet supported in the strip. Kwa hiyo tunamweka katika position hii hapa mgonjwa, ambayo miguu imekuwa supported na hizi strips, alafu buttocks zinavutwa huku mbele kabisa, anakuwa amekaa katika position hii. Hii position inatumika for gynecologic examination and operation, for rectal operation. Kwa hiyo kwa mfano kuna watu nakuta na vinyama huku kwenye rectum. Au kuna rectum ina tatizo, kwa hiyo unaweza kumweka katika position hii, au mtu anatakiwa umtolee na unamfanyia operation labda na vinyama hapa karibia na uke, unamweka katika position hii, au unataka kumzalisha, au unafanya gynecological examination, au kwa wale wanaokuja kusafishwa, basi hii position inaitwa lithotomy position. Another position, last position is called the Trendelenburg position. This position is commonly used in the operation theater. Hizo positions zinakuwa kwa theater. Uwezi kuzikuta wodini mgonjwa amewekwa. The patient lie on his back. The foot of the bed is elevated so that the head is lower than the rest of the body. Kichwa kinakuwa chini zaidi ya mwili mwingine, mwili wote. The knee are flexed over the adjustable lower section of the table. The patient is protected by device from slipping down the table. Kwa hiyo unamwekea vifaa ambavyo vinamzuia asiteleze kudondoka chini. Uses commonly employed in pelvic operation. Hii tunaitumia sana tukiwa tunafanya kwenye operation inayohusika kwenye kiuno. Kwa tunaweza tukamweka mgonjwa tuna support miguu ili asiteleze, na anabano hapa ili asiteleze. Kwa hiyo tunamweka hivi. So those were some position. Key point, different nesting position are important to give comfort to patient. Those nesting position are part of management of patient. Some of them are used during certain examination. Kwa kuna zingine zinatumika wakati wa kufanya examination, wakati mwingine zinatumika kama management, na hii ndio why we are positioning the patient, wakati mwingine for nesting position. Sasa cha kufanya hapa, unatakiwa ujue kutofautisha hizi position na why we apply this position. Kwa nini tunaweka hizi position? Ukiulizwa swali, nikifika nikakuuliza kwa nini mgonjwa amewekwa semi incumbent position, natakiwa ujue uses zake. Why sitting up position, natakiwa ujue uses zake.
lateral, left lateral kwa administration of NMO lazima ujue. Kwa hiyo unaweza kuulizwa swali, the patient come from certain village with a certain complaint, and the doctor decided to provide the administration for enema. So why the question come to you, how will you position the patient? Siseme utamweka semicolonis, utamwekadi, natakiwa umweke left lateral position. So those were the questions which you could be asked according to this position. Or you can be provided with OSCE, ukawekewa mtu amekuwa picha ya mtu amewekwa hivi, afu kaulizwa hii ni position gani na condition gani ambazo zinaweza zikasababisha umweke mtu katika position hii. Evaluation, what are the different nursing position for the patient care, what can determine nursing position required by particular patient. Ni kitu gani kinachoweza kujua kwamba je, tumweke huyu mtu katika position gani? Ni condition ambayo alikuwa nayo bwana. Asante kwa kunisikiliza kwa katika kumalizia session, lakini niombe lazi, kuna kakipengele hatukukamalizia kwenye first session. Sikuweza kuonesha video yake, tuliandika infection and prevention IPC hospital. Hizi hand hygiene tuliziona, use of glove tuliona, safe injection tuliona, waste disposal tuliona. Lakini ilikuwa imebakia kipengele inaitwa respiratory and cough etiquette. Sasa kwenye kipengele cha respiratory and cough etiquette, hii hapa ndio video yake, mnaweza mkaiona hapo. Hii ni jinsi ya kukohoa. Unaweza ukikohoa hivi, unaweza ukaspread infection, kwa sababu ukikohoa droplets zinatembea kwa kilomita 80 kwa saa, na unaweza ukakohoa ukapeleka droplets zaidi ya 3,000, au unapopiga chafya unaweza ukapeleka droplets zaidi ya 100,000. Kwa hiyo kuna kukohoa na kupiga chafya. Sasa respiratory etiquette ni jinsi gani ukohoe au upige chafya ili upunguze. Unatakiwa cough or sneeze in your sleeve, na kohoa una cover pua yako na mdomo katika design hii. Hapa anaonesha jinsi mtu anaweza kupiga chafya. Naona lakini njia nzuri zaidi, unakuwa una tishu yako, ukitaka kupiga chafya au kukohoa una cover na tishu yako, alafu ukimaliza unatupa tishu yako, unamaliza unanawa mikono katika procedure zile ambazo unazitakiwa, hapo unapaka na sanitizer, ndio unakuwa umemaliza nani yako. Naona picha inasumbua kidogo, ngoja tu nikuoneshe vizuri tena hichi kipengele. Hii ndio respiratory etiquette. Huu ni mfano jinsi ya kukohoa au kupiga chafya ukiwa unapiga chafya hivyo ili ku avoid spread of infection au coronavirus. Na ukifika nyumbani uhakikishe, ndio maana tunasema ufike unawe mikono. Hii ndio njia nzuri ya kuweza kukohoa au kupiga chafya. Na nawa mikono kwa maji yanayotiririka
au unatumia sanitizer. Good respiratory etiquette can stop the spread of germs. Asanteni kwa kunisikiliza. Naomba uweze kupractice hizo different position na uweze kujua uses zake ni zipi. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni.